Lililotuleta hapa leo ni kwamba tunaandaa soko la wazi na soko lenyewe linajulikana kama Mkulima Market. Labda mtu atajiuliza manake ni nini? Lengo la Mkulima Market ni shughuli ambayo inajumuisha makundi ya wakulima, wafugaji, wavuvi na wawindaji. Lengo la kuanzisha Mkulima Market kama chapa ya kufanya kazi au biashara ni kutoa fursa kwa makundi ya wakulima, wafugaji na wavuvi ili kuweza kuonesha bidhaa zao na pia kuwapa fursa wale wanunuzi wa hizo bidhaa kuweza kukutana na wauzaji ili waweze kujadiliana, kufahamiana zaidi, na mwisho kabisa ni kusaidia wakulima, hasa wakulima wadogo, kina mama na watoto, waweze kutumia mfumo wa kidigitali kuweza kuuza mazao yao huko walipo. Pia tunapozungumzia swala la Mkulima Market, hii ni sehemu ya kutekeleza waraka wa serikali. Kuna waraka wa serikali ambao unasisitiza kwamba ni vizuri kwa wafanyakazi wa serikali kujihusisha na maisha bora, ikiwa ni pamoja na kufanya mazoezi na kula vizuri. Kwa hiyo sisi, pamoja na kwamba tunataka kufanya hayo maonesho, ni kuibua zile bidhaa nzuri zenye viwango ambazo sasa watu watumiaji wanapotumia wanafahamu kabisa nikitumia bidhaa aina hii inayotokana na kilimo cha mazao ambacho tumezoea, mifugo au kwenye sekta ya uvuvi au kwenye uwindaji, vinakuwa na ubora fulani. Lakini sasa tunapotaka kufikia hayo malengo ya kuwa na soko la wazi, kwa sababu sio kitu kipya, labda tuseme, ni kwa namna gani sasa tunasema tunakwenda kwa kwenye soko ili kuweza kutatua labda zile changamoto zilizopo. Kwa sisi sasa hivi tuna bidhaa kama 8 ambazo tunazitumia katika kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Baadhi ya bidhaa hizo ni kama Mkulima Soko. Mkulima Soko ni hiyo ambayo sasa ni soko la wazi, kwamba unaruhusiwa kuja na bidhaa zako ukaweza kuuza. Nyingine ni Mkulima Elimu, ambayo hiyo imejikita sasa katika hasa kufuatilia. Kumekuwa na tafiti nyingi sana ambazo zinafanyika kwenye masuala ya kilimo, uvuvi, ufugaji, na taasisi nyingi sana, hata Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini hazifahamiki wala matokeo yake hayajulikani. Kwa hiyo moja ya kazi yetu sisi ni kuibua yale matokeo na kuyafikisha kwa wananchi ili aweze kuwasaidia walaji na wazalishaji kuweza kuboresha maisha yao. Kwa hiyo kwa sababu tumeanza, inabidi mara zote tujikite kwenye kuwajulisha wananchi. Kwa hiyo hii ndo kazi moja hapo tunayofanya. Tulianza taratibu kwenye mitandao ya kijamii, lakini tukasema sasa kwa sababu tunafika kwenye kuanza kufanya kutekeleza kazi tunayofanya, ni vizuri sasa tukutane na vyombo vya habari, hasa magazeti, redio na televisheni, tuweze kuwajulisha kwamba kuanzia tarehe 22, 23 na 24 Disemba tutakuwa na soko hilo ambalo litafanyika katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mkabala na klabu ya UDASA. Soko hilo litakuwa ni la wazi kama nilivyosema. Kwa hiyo kwa wahudhuriaji hakutakuwa na kiingilio chochote. Kutakuwa na michezo ya watoto, na pia tumejitahidi sana kwenye swala la ulinzi, na kama tunavyofahamu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni moja ya maeneo salama, hasa kwa kipindi cha mwisho wa mwaka, na pia ni eneo ambalo unaweza kupata maegesho ya magari kwa sababu ni eneo kubwa na lina nafasi ya kutosha. Pamoja na kwamba kutakuwa na wale washiriki ambao wataonesha bidhaa zao, kutakuwa na elimu itakayotolewa na makundi mbalimbali. Taasisi za serikali zitatoa elimu kuhusu viwango. Kwa hiyo tutakuwa na wakala wa viwango ambaye atasaidia kuelekeza wananchi pamoja na wazalishaji ni kwa namna gani bidhaa yako inaweza kupata viwango, kwa sababu kumekuwa na changamoto kubwa kwamba wazalishaji hawafahamu ni kwa namna gani wanaweza kupata ithibati ya shirika la viwango. Lakini kwenye upande mwingine ni eneo la ufungashaji. Kwa hiyo tutakuwa na wakala wa vipimo ambaye naye pia ataendesha mafunzo ya wazi namna gani ya kuweza kufungasha bidhaa za kilimo, za uvuvi, ufugaji na za uwindaji katika viwango vya kimataifa ambavyo vinaweza kumfikia mlaji. Pia kutakuwa na taasisi nyingine ambazo zitatoa elimu kulingana na maeneo wanayofanyia kazi. Kwa hiyo tunatoa fursa kwa watu ambao wana bidhaa zao kuweza kuja kuonesha
lakini tungependa watusaidie katika swala la gharama. Tumetengeneza gharama katika maeneo mawili. Kuna wale ambao watapenda kushiriki kwa siku moja tu kwa sababu maonesho ni ya siku tatu, na kuna wale ambao watapenda kushiriki kwa siku zote tatu. Kwa hiyo kuna banda dogo ambalo ni shilingi 1,050 na kuna banda kubwa shilingi 200,000 na 1,050 kwa siku zote tatu. Kwa hiyo kuna makundi tofauti tofauti. Lakini kuna kundi ambalo pia tunaliangalia kwa wale ambao hawana uwezo, hasa kina mama na vijana ambao wanajishughulisha na ujasiriamali katika maeneo ya kilimo, uvuvi, ufugaji na uwindaji. Wao tutawapa fursa ya kipekee kuweza kuja kuonesha bidhaa zao na kuuza. Kwa hiyo ni kusema kwamba kama mtu ana nia ya kutaka kuja kuonesha na hana uwezo wa kulipia, haimaanishi kwamba hawezi kuja, hapana. Kwa sababu lengo letu ni kukaribisha kila mtu ambaye anapenda kusaidia katika kukuza tasnia ya kilimo.